alikuwa ananichapa akiona watu wanajifanya ati ninagurukanga, nikunishika amenishika anataka kupotea. So it was like siwezi potea juu anadanganya ni kichwa nimeduka. So hata isipokuwa tu ni venye alikuwa na count siku zako mbele kuona pengine kunaweza tokea mazuri. I know I could have killed me. Ni venye tu alikuwa na easy hopes. He always assaulted me that juu kitu ya kwanza akijua tu tumekeleleshana ama aja nifurahisha, hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Unajua it's normal to women. Mtu akuwa amekasirika pendi hiyo kitu because it came out of mind. So na yeye alikuwa ananiambia mwanamke akikasirika anatakanga kupewa hiyo cha nguvu ili hiyo hasira iishe. So he was like making me every time and said it came to a time that I hated sex. Up to date I don't like it. Na nituma nichukia hata waleo. I do stay even years kama sijaifikiria hiyo kitu because I felt a lot of pain. Sijui, I don't know what's that man, hata waleo sijaijua. And I don't know anything. Lakini nabianga tu Mungu amsamehe because he is the father of my son. Okay. Ataishi kuwa mwanaume, atakuishi kuwa baba ya mtoto. No matter where he goes. Kama atamsaidia hata provide, he is the father. I'm respect as a father. Lakini huyo mtu amenipitishia mengi. Venye vituma ni venye najipenda nisichukie. Lakini saizi at least I have coped up with life. And I know I will go far. Wow. Without a man. I know God will bless the work of our hand. Iwe jinsi nilivyo mbona sasa hamnidhamini, mwaniona kama sifai. Sikuchagua niwe jinsi nilivyo, nikitembea barabarani macho mmenikazia, mbio mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi. Mbona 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 Hello guys, how are you doing? Hope you are doing good. Karibuni sana to my channel Ken254, the journey of special needs. Na siku ya leo mnavyoona tumeenda. Siku ya leo tumetembelea someone who is going to share his story. A mother. Words cannot describe her. She's so powerful. She's so strong. She has done so many things. So guys, welcome so much. Yes, mnavyoona hapa ndo kwake, hapa ndo anaishi. Na tumefika hapa, acha tubishe tuone kama atafungua. Yes, Wambu. Yes, habari yako? Umekuwa aje? Oh, I'm very humble to be here today. Unaendelea salama? Tumekaribishwa ndani. So Wambu, nimefurahia sana kufika huku kutembelea. Huku ndo unaishi? Wow, that's a nice place. Nashukuru sana. Yeah, si twende tuongee maneno. Unaweza angalia ile kamera, uongee na watu, ujiintroduce, unaitwa nani? Kwa majina ni Sita Wambui. Okay. I'm mother of one. Wow. Yeah, I have a son with 7 years. Okay. 2 months. Okay. I'm proud to be a mother. Wow, that's good. I'm a single mother. Okay. I am the breadwinner. Anyways, as I was growing, nikutana na so many people who loved me, yani opposite sex. Mimi nilianza kupendwa nikiwa class 4. Yeah, class 3, class 4. Kuna venye watu walikuwa wananikufia hivyo. Class 8 bado kuna kijana alikuwa ananipenda tu sana. Nikafika form 1 bado mpaka form 4. I had so many people who were coming after me, but I knew it was season for education. Venye nilimaliza bado nikimaliza form 4 nikagojea 1 year tukapelekwa to high level. So nikaingia to a relationship with a man, the boy.
tuka agree on a courtship of 2 years, of which katikati yake kulikuja another guy akaniuliza, na nikamwambia I'm already in a relationship, na akadecide kuingia kama nina cheating, maana akaniletea msichana naye akaniambia he was just but joking, na akaniletea msichana wake na akaniambia hata yeye ndiye girlfriend yake. So because I was mad genuine, nikamintroduce tena kwa boy wangu, so tukakuwa friends. Venye tulikuwa friends, sasa msichana wake alikuwa high school na mimi sasa nilikuwa out, so msichana akitoka shule anamlipia kila kitu, so he had to come to me to consult what the girl used. Nilifika mahali akaona hapana, huyu msichana hatatumia hizo pesa hivyo na siye nataka, so alishindwa kujiexplain. Alichukua 2 pieces of bangi akavuta moja nikiwa hapo, so inhaled and akainhale nikiwa hapo, na akaniambia nikimaliza hii ya kwanza na ya pili, kama hujakubali nikuoe nitakuua. Usiwezi itikia ati hiyo ni courtship yenu isha nikuona nienda na mtu mwingine. So because I feared those people, nikaogopa na nikaitikia kuolewa. So when niliona kwa ameniforce, na tena kitu yenye na force ni kitu yenye everybody expect love, so nilidecide tu kuoleka na yeye. Zo yeye kwake mimi nilikuja kujua alitaka kupata jina ama venye tunaweza promotiwa ama tuonekane to the world, ili tulikogoniziwe na awe promoted to other group, yani ya ulikogoniziwe na afanyiwe mambo mingi mzuri. So venye aliona akuja kuwa hivyo akaanza kuturn into inhuman. One thing, he was not such an admirable person. Outfitted ili wadi tu alikuwa anatumia hizo bangi, he was a rasta man, na hata si venye alikuwa, yani to me being God fearing, juu niliokoka nikiwa mdogo, he was not of my type and my class. One, venye alijieka. Second, vitu zenye alitumia ninyogopesha na zikatuma tu niishi. Hata kama angeishi tu ningejua tu ilikuwa tu relationship yenye ingekuwa it's out of not rough, it's out of fear. Yeah, the journey was very hard, lakini nilipenda tu juu I always promise to God I would rather die being a virgin other than hii kazi ya kurandarada. So nilikuwa nimeamua sitaioleka na sitaipada mtoto, nitaoa. Nilikuwa natamani mtoto, na nilikuwa nimeambia mpaka wazazi nikikuwa, because I had hope. Niambia mamangu nikipata pesa nitanunua mtoto, adapt mtoto na nilei. So aliniambia tu I have to use the right way, lazima ningejaribu, nikikosa sasa nitachukua process ya kununua mtoto. So it's my mother who sold me that idea of having a boyfriend, so I did at the right time. Na although I didn't get the right man, though he was there, the journey haikutukubalisha tukakutana na the my love story. No, you know, I met with this guy who was a rasta man. Ni mtu tu alikuwa, hata wenye wote waliona tu nimeingia kwa that relationship, unajua they never knew why I had chosen the man. I myself, I didn't choose the man, though the world didn't know that I chose the man, and my friend didn't know. Lakini kenye kilituma hata mimi mwenyewe sikumchagua. Alikuja na akachukua pieces of bangi 2, I remember very well, because that pained me a lot. Akavuta moja nikiwa hapo, na akaniambia akimaliza ya pili kama sijamkubali ataniua, because ndio akaniambia hawezi kubali niende up to another man. So mimi nikaona sina otherwise, nikamwambia nitascream. Akaniambia ajali, juu kulikuwa kajioni hivi, akaniambia ajali, you would rather die than lose me. So nikaona this man, leo unajua hii roho huficha mambo mingi, sikujua kama ako na raha. Juu unaona hiyo sacrifice ya kusema heri ya kufe, nikaona kuliko aniue na ananiua juu ya upendo, and that's what ladies look for. We look for love. So when niliona kwa ameniforce, na tena kitu yenye na force ni kitu yenye
everybody expect love. So nilidecide tu kuoleka na yeye. Zo yeye kwake mimi nilikuja kujua alitaka kupata jina ama venye tunaweza promotiwa ama tuonekane to the world ili tulikogoniziwe na awe promoted to other group, yani ya ulikogoniziwe na afanyiwe mambo mingi mzuri. Niandikwa kazi tukiwa tumekaa naye 1 month only. Venye watu waliona nani amenioa. So ni kama watu walitaka kunitoa kwa hatari. Walijua, you know, people have a lot of expectation. As people talk, they also think. Walijua tu huyu mtu kuna kitu anataka. So nikapatiwa kazi ili at least hii yenye anataka at least iwe available. So nilipata kazi na tukaanza safari na yeye. Hakuna kitu aliwahi provide kwa hiyo nyumba. House rent, chakula, kila kitu, na alikuwa na demand even the salary. Nikishanunua shopping, hizo pesa zingine zote zimebaki ni zake. Hakuna kitu alidecide kukulia responsibility za mama. Hakutaka kujua zilifuliwa saa ngapi na zilifuliwa na nani. Bora mimi niende nijishughulishe. Even sometimes tulikuwa tu tunauza miti. Unakuta tumegawana pesa ili nipate za kuulisha nguo juu salary ukigawa yote na zenye zilibaki ulishampatia, sasa hata za nguo hauna. Then was tough. Tukikosana, unajua that's normal to women. Hawapendi hiyo vitu and they don't like it at all at all. So na yeye alikuwa mesijui. I don't know whether that man was using his brain. Nilikuwa nasema nasikianga wanawake kama mmekosana watakanga kupewa hiyo akili zao zinarudi normal. Ndio kitu yenye inafurahisha. So jua mtoshani si ati kama vile unaweza shika mwanamke kwa kawaida. Yangu sasa yetu shoshani, kwa hiyo itakuwa training. So he used to anachukua mguu hii na hii. Kwanza anakushikanisha mikono na miguu na kaa hivi na amekuweka wanite. Hii alituma mpaka niliteseka mawazo. Nilichukia hiyo kitu, hata kulifika mahali I said I will never do it again in my life. It was a painful thing. Hiyo kunishika sana. Ilituma ni kama sijui kama ili damage my hormonal balance. Kaanza kubreed continuously. Nilibreed for 2 months continuously, day in day out. Mpaka siku moja akaniuliza, hii have you umedecide kuelekea period? Na nililia sana nikijua huo tamkunzuru, lakini ana take to advantage. Anaona kama nikupenda kwangu kubreed. That man was like, I don't know what he was. Me sometimes anashinagwa, was he really a human? He tried like, it pained me in a relations. Enda kusema umelekiwa, it is husband. Is well known to the friends and everybody. Kazi yake ni kukushida, amekushika kwa mkono ili ya kuexpose na kuanga na Yesu kukufanyia anything. Ilikuwa rahisi sana. Tena anatake advantage, anasema mpaka unakuanga wazimu, yani ati ni kama mawazo yako inaluka. So hata akiweza kutu akikugonga kofi, anasema na kununia na kuonyesha je ni kama umeluka, ni kama then was tough. But I remember very well one day, it was like a dream or a vision, and I really had a voice from God, and he told me he has blessed me with a baby boy, and I was very much happy. And I woke up my husband, kamwambia what God has told me, na kaanza kuleta fitina. Sasa tena hiyo ndio nianza kuwa the worst thing that they expect of me. Kaanza kusema nimeanza kuwekelea Mungu vitu mingi, sijui ni mtoto nataka na hataki mtoto saa hizo. So mimi nikamwambia ni lazima nipate pregnancy juu hata tukiishi miaka 10 mimi nitawahi taisha mtoto. Kwa hiyo hakuna haja ya waste time. Enda hospitali nikachekiwa, nikaambiwa niko na mimba. After 2 weeks, after 3 days nikarudi tena hospitali, and I was like disturbing the doctor time and then. Uliniambia niko na mimba sipati. Kwani niko wapi? Yani nilikuwa mpaka nimesahau the gestation period venye mimba inapatikana after how long, because I was so much happy. Ikafika mahali mpaka daktari wakaniambia pana clinic huwa ikuji kila siku. Juu sasa walikuwa wameona huyu mtu ni kama ameazimika. So
venye nilirealize hata nilianza kupanua tumbo yangu, nauliza tu kila mtu nikiona, unaona kana niko na mimba. Yani I was so much happy. Lakini ilikuja kunifunja moyo, nikaona what do people take us for? Yani I expect we get the best. People without disability they expect us tunapata hiyo mabaki. Yani wanaona ni kama tulikuwa mabaki ya, yani they want us to get the negative. Juu venye sasa mimba yangu ilikuwa kubwa hivi, being happy, kuna wengine walichukulia kama Mungu amenipunish kunipea mtoto. They were like, God, mbona huyu akapata mimba na kuna mama mwenye analianga usiku na mchana na hapatangi mimba? Yani they were not like, God did the fair thing to give me a child, of which niliona ni vizuri sana na nilitarajia na nilipenda. Juu nilijua huyo mtoto atakuja kunisupport one day, hata kama hata kuwa tajiri ama anything. So venye alijua niko na mimba, alianza kunimolest, kunithreaten, na anaweza toa hiyo mtoto, sijui anaweza akiweza sikia kitu yenye anaweza niwekea kwa chakula ama kwa anything ili huyo mtoto atoke, anaweza fanya. So yani tulikaa nyumba, hakuna trust, hakuna love, yani it was like a hell. Hata ukiweza kuta amekubaia lunch mahali, lazima muendanishe na yeye. Juli all know, nilikuwa na hope tu pengine hata si venye anaweza kukuja na surprise, hawezi chukua juu unaona kama hakuna kitu atakuletea hiyo mimba yake. So it was just but the worst thing I've ever experienced. Up to date it made me feel love and marriage. So venye mimba ilikaribia, bwanangu hakuwa anataka, I think he was like hakutaka kukutana na hiyo sura na hiyo mtoto. So alijaribu akashindwa. So venye ilifikia mahali, I remember very well, hata alikuwa anataka kunigonga teke hiyo mimba itoke. Na nikaona sasa ni kama ako serious. Hakuna kitu nimeulizana, amejaribu. Unajua sasa nilikuwa nimemuogopa such that kila kitu yake nimejua, natakanga hii. So kwa kupigana tu kwa ipigana kwa hiyo boma. Hata kuna kama watu mpaka watu walijua if there is the admirable relationship, watu waliadmire tu life yetu na love yetu. Hawakujua tunaendanga hii juu nilikuwa namuogopa. Singetaka siri zake zijulikane, singetaka julikane nini wewe. So if venye anataka. So ilifika mahali mimi nikaona sasa huyu ameona nimemuogopa, sasa alikuwa anataka kunigonga teke hiyo mimba itoke. Sijui kama alikuwa amegather information kutoka kwa watu, mtoto kwa mkubwa anaweza toka. I don't know where he got that information. Waliniambia mimi naweza gonga hii mtoto atoke. So I was like, mimi sasa I always humbled myself na mlilia tu nikiona akiwa na stress. Hata akiwa na stress mimi nilikuwa na react kabla ya react, mimi nilikuwa na react. Hata nikiona ako moodless, mimi kwenda kumsufu asikuwa kwa na mambo zake anilete. So niliona hii case sasa ni kama anataka kujifanya tu wazimu ili atoe hii mimba. Na nilidecide nikapotea kama ako kazi na nikaenda hospitali. Nilikuwa nimebakisha 2 months ya kupewa mtoto. Na yeye juu alikuwa anajua siwezi ongea siri zake. Kila asubuhi alikuwa anakuja hospitali, ana correct zile pesa anapewa na wamama. Ile watu wamekuja watu wakikuja wananiona, wanafurahishwa, wananiambia sika yule mnunulie mtoto kasho, sika hii. So kila kitu alikuwa anaenda anaangaza, anaenda na nyumbani. Alinikomadi sana. Ali take advantage of me mpaka venye sasa nikaanza kujikosa. So I love myself so much. Kama tungekuwa tumekaa na hata I think for now singekuwa na survive. I need to for God for fighting for me. Sasa singewezana. Wakati umesonga, daktari mkuu amealikwa mwenye alikuwa anachukua CS yangu. Na juu nilikuwa nimekataa for long kufanywa CS, nilikuwa na believe naweza pata mtoto ni normal way. Sasa ikafika mahali wakaona niko karibu sasa sana naweza. Hawakutaka hata ni experience hiyo uchungu ya mtoto juu hata sasa sijui. So ikafika mahali wakaniambia sasa tunajua huwezi push huyu mtoto. Sasa daktari akikuja mara ya mwisho ukose kuitikia CS, believe me not. Sasa tutangojea mpaka dakika yako ya mwisho. Kama ni kukufa tutakusaidia kwenye tutaweza. Tukishindwa just say bye bye to you.
because sasa hatuna otherwise. So nikarudi sasa, hiyo daktari mkubwa mwenye alikuwa na hiyo kesi, daktari mwenye alikuwa na nini programu yangu hiyo, alikuwa ananiita kila wakati kunibebeleza, kunionyesha CS si kitu mbaya. Mimi niliona kwangu ni juu watu wanasemanga ulipewa normal, so unataka mtu normal. So sikuwa nakubali hiyo CS, lakini at long last nilikubali, nikafanywa CS. After CS mimi nililetewa mtoto na nikaonyeshwa ni huyu. I have a mark here. Na venye nililetewa mtoto nilinotice hii mark. Na kuna mark nyingine anakuanga nayo na hapa nyuma. So nikauliza daktari, kwanza nipe chakula, acha kunipea mtoto. Ananiambia chakula ndio hizo. Nikaona tu maji. I couldn't expect niko nayo na maji zinaingiana. So nikamwambia mimi najua mtoto wangu, na nikazimia sikuongea tena. Nikamwambia nimemark hii mark na hii niko na hapa nyuma, huyo ndio mtoto wangu, msijaribu kuexchange. So hapo na hapo nikakufa for 3 days. Hakuna kitu nafanya, si move, sifanyi anything. Sasa mpaka mtoto akawekwa nursery. So babake alikuwa anaenda na muona. Lakini nilikuwa hapo the third day walishindwa kama niko still. Sikujua juu walikuwa sasa wamegadha, nilipata tu wakipeana story nichukuliwe. Sasa I think walikuwa wanataka kunipeleka mochari. Walikuwa wameabua saini mabarua sijui za nini. Waku believe kama nitamega. I think waliona ni kama nimekufa. Sikujua ni nani, aliwajua tu sign to it like sita move out of the hospital. And I think God Jamaica, I was the strongest woman. Kwa niko sharp na kama najua nilikuwa na ile nini ya mtoto, niliona mtoto. Nilikuwa nimeona ni kijana. So venye nilijisikia mimi, hata niliwauliza kwa wapi mtoto wangu. Wakaniambia ako huko. Sasa nikaamka haraka. Nikaenda nikamwangalia, nikamwangalia mark zake. Kapata still wamemweka na alikuwa ameandikwa jina yake. So nikachukua maji nikaenda nikaoga and I was like chap sikuwa mtu weak. Na hata hawakuwa na drea kuniweka hospitali ati nikae. Juu I healed very fast. I was very strong. So siku ya kukujiwa hospitali, it was the stressful thing that I was promoted. Juu tunaambiwa kama kesho mtaenda nyumbani. So I called it to my husband. Kamwambia tumepewa ruhusa kesho nikujie. Na nilikuwa naniitisha pesa, akiniambia hizo pesa ni za kunikujia na personal. So anajiorganize venye nitakujua na personal na hizo vitu zote. So nikamwambia kesho natoka, tumepewa ruhusa kesho unikujie. So bwanangu hakukuja. Na ikafika mpaka saa 10 the following day, wengine wote wenye tulipewa na hao ruhusa walikujiwa. Yeye hajatan, lakini alikuwa ametuma nani sister yake ili akuje yeye kama kusupervise. So akaenda, mimi nikapigia sasa mamangu, nikasema wacha niite mamangu anikujie juu sijui nini inaendelea. Venye mamangu alikuwa alifika before mamangu. Kwa hivyo walikuwa na communicate na hawa venye na move on. So walifikania na mamangu juu sikuwa nimwambia issues. So I was so much threatened mpaka nilikuwa karibu kusahau wetu. Juu hakutaka niongee na watu moja. Hata tukienda kwetu tuko na yeye venye siwezi sema anything against him. So tukaenda, tukifika kwetu mamangu akaenda na mimi tukabaki. Kwa tena tukarudiana. Akajua all the investment nilikuwa nazo, wakaanza kusema awekewe duka. Nikamwekea kazi, akaharibu. Nikamwekea ingine, akaharibu. Ya tatu sasa ndio nilimwambia I remember very well, tulichapana hiyo siku. Sasa hata si ile nini kuchapana. Tulianza kuchapana saa 2 na tulimaliza saa 1 ya usiku. And I was trying my level best. Nini inaweza hata huyu mwanaume aniue. Juu I was like, now nataka hiyo kitu yenye ananiambianga kuniua it be today.
So kama ni kumtusi nilimtusi, nikasahau hata nimeokoka. Kama ni kumgonga, yani I tried all my level best kuiti ile point yake ya kutoa kifo kwangu. Nilianza kumsudi, ndia nimefika mwisho tu niwe please. Nikaona sasa akisikia sasa, hapo nilikuwa give up kabisa. Nikamwambia mimi sasa ile kifo unaniambilianga nataka iwe leo. Kaniambia my dear, nakupenda, siwezi kukuua. Nikamwambia pana, if that's the mimi nimedecide kukufa. Akakataa kuniua. Akaanza kunibebeleza akilia. Nikamwambia pana, kama unataka kuniua basi niachilie niende. Akaniambia pana, unaenda wapi? Si utawahi hitaji mwanaume, juu hautaishi forever. Nikamwambia even though nitahitaji, hakuna haja nikae na wewe si kama mwanaume. Nini unakosa kwa nyumba? Si kazi, haukosi kazi, uko na kazi. Ukisema hii unawekewa. Ukisema hii unataka mimi niishi aje kama mwanaume? Mimi je namwekea, unataka niishi aje? What have I not given you? If it's love nimekupea anything. Sasa unataka mimi nataka tu kukufa nikuondokee sasa. Kama nililetwa wewe uniue hii dunia, sasa nimesurrender my life. Akakataa. Hapo ndipo tulianza vita. And let me tell you, people take advantage of people with disability. Alikuwa ananichapa akiona watu wanajifanya ati ninagurukanga, ni kunishika, amenishika, anataka kupotea. So it was like siwezi potea juu anadanganya ni kichwa nimeduka. So hata isipokuwa tu ni venye alikuwa na count siku zako mbele kuona pengine kunaweza tokea mazuri. I know I could have killed me. Ni venye tu alikuwa na easy hopes. He always asserted me that juu kitu ya kwanza akijua tu tumekeleleshana ama aja nifurahisha, hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Unajua it's normal to women. Mtu akuwa amekasirika pendi hiyo kitu because it came out of mind. So na yeye alikuwa ananiambia mwanamke akikasirika anataka kupewa hiyo cha nguvu ili hiyo hasira iishe. So he was like making me every time and said it came to a time that I hated sex. Up to date I don't like it. Na nituma nichukia hata wale. I do stay even years kama sijaifikiria hiyo kitu because I felt a lot of pain. Sijui, I don't know what's that man, hata wale sijaijua. And I don't know anything. Lakini nabianga tu Mungu amsamehe because he is the father of my son. Okay. Ataishi kuwa mwanaume, atakuishi kuwa baba ya mtoto. No matter where he goes. Kama atamsaidia hata provide, he is the father. I'm respect as a father. Lakini huyo mtu amenipitishia mengi. Venye vituma ni venye najipenda nisichukie. Lakini saizi at least I have coped up with life. And I know I will go far. Wow. Without a man. I know God will bless the world. Hizi ni mingi. One, unajua hawa watu the world inatumanga ujione, even if you believe in yourself or uko disabled or you can do something, the world inajaribia kupull down. Mimi nikienda class nikiconcentrate na masomo, I knew I can do something. And I knew the world is expecting an educated person. Because if I knew it couldn't accept me because of my weakness, singekuchida nikiwaste our parent money. Mimi nidhani dunia ina expect mtu amesoma, but nimekuja kujua si ati kusoma ni mambo na venye huko. It has been tough, very tough. It's not fair on us. Yote ukisikia challenges mingi tumepitia, mimi mpaka nilikuwa nimefika mwisho. Unaona hii nini vikundi za disability bado mnaenda mnafanya meeting the whole day, mnakuta you are getting nothing. Imechukuliwa na wabunge na kila mtu wanamuita meeting and you don't get anything. Yani hii disability imekuwa ni kama platform ya everybody na sisi inatufinya tu chini. Ukitaka kitu you just come to this disability but hautaki kugive. The world doesn't want to give us a hand to lean on. Hakuna venye miss kwangu up to date sijaiona kitu nimefanyiwa na hiyo disability, na hata nikijaribu kufanya yangu kama mimi mtu binafsi unakuta bado tunafinywa. Challenges kama za lose my job. Yule mwanaume mwenye nilikataa kumpea pesa
alikuwa ananifungia nisiende kazi. So nikajulikana huwa siendi kazi, and I was like, kumstaki hiyo ni kuniua. So nika lose job yangu na nika decide sasa hiyo place nachoka sana juu hiyo kuhoku na huwa naumwa na manili juu ya operation is backbone for that strain to analiambia hata kwa gari. That is another big challenge. Nakuta tu ukienda kwa gari ukiketi tu mtu anakwambia ambia huyo mtoto amuke uketi. Unaona, yani isipokuwa ni God kukuenlarge your heart. The world is not favoring anybody that is with a special need. And we are called people with a special need. We need a heart to lean on. We need a shoulder to lean on. But tumekuwa is like now we offer the shoulder to others. Kila mtu anataka kudispose anything to you. Anything to you. And that's all about life. Nilifika mpaka mahali nikaona pana nitakuwa nikijifuria. Hitu ndio tukamba tenye nimetengeneza hapo. Nimekuwa nikijifuria tumanguo hapo. Juu niliona huyo mtu anakufuria nguo ovyo. Zinakaa si kama zimeoshwa. Ni kama safi, ni kama si safi. Unakuta tu haja yake ni pesa. It's something, everything that I would like to tell to the people. Kila mtu mwenye ako na uhai siku ya leo. It's very expensive. Very, very much expensive. It doesn't matter uhai inakaaje, but as long as you're breathing. No, God has a good plan for you. Me, I know. Na kwanza tuogope Mungu, because the wisdom comes from the fearing of God. Ukiogopa Mungu utakuwa na a lot of wisdom. Utakuwa na a lot of wisdom. Na ukipata wisdom utajielewa wewe ni nani na utapata kujua sababu yako kuishi. I know there are millionaires who have died. I know there are strong men who have died, but we are living. Me, I do tell myself, and that's what encouraged me up to date. If in a man there release a million of sperm, but I managed to survive. I told the world it have to accept me no matter what. If I survived in that pregnancy, na mpaka Mungu akaniwezesha. Not even pregnancy, kuna watoto wanatokanga kwa mimba. Kuna wengine between 1 month to 6 months watoto wamekufa, mimi sikukufa. Ama huyo mtoto mwingine mwenye body shape anajiona yeye si kitu, hakukufa. Amefikisha 1 years, 2 years, 3 years na bado huyo mtu accept life. You have to take off. Ukitaka vizuri hii dunia, kubali Mungu amekuhifadhi. Kuna mama mwenye anakimbia hospitali more than 1,000. Wengine wameenda deliverance, wameenda hospitali wametumia everything to get a kid. And you are there, you have life. Kama mama yako haja kutupa, you see something in you. Start looking what is. You don't have to look at the negative. Look at the positive. Uone safari here. Start from what you have to get what you don't have. Ukijiona wewe ni bure, utaishi bure. Lakini wewe ukijiona ni mtu wa maana, know that God has given you bread. Na hii ni kitu yenye haiwezi nunuliwa na yoyote. Na hakuna hata yenye mimi niko disable hivi. Hakuna mtu mwenye ako millionaire anaweza buy hiyo uhai yangu. Ape president wetu asikufe. Ama ape minister wetu asikufe. So you have something that nobody can snatch you. So start from there and life will have to take you. Wow. My sister, I even lack words to describe you. I even lack words to describe your journey. Your story is so touching. Your story is so powerful. Indeed, you are powerful. You are a strong woman. Yani umepruvia watu that disability is not inability. Na tumeona ya kwamba ukiamini Mungu hakuna jambo utakafanya. Because your life was changed because of trusting in God. Yani making Jesus as your best friend. That has made the person you are today. You are extraordinary. And na kuambia tu Mungu akukushike mkono, akutie nguvu na utafika mbali sana. Don't give up. Don't give up. Venye tu umetuambia, God created you with a reason. God created you with a purpose. You are very strong. You are very powerful. You are an inspiration to the world. You are a motivation. You are extraordinary. Keep going. Keep going. Kuna mtu ameona story yako. Kuna mtu amekuwa inspired na story yako. Okay, what if you want to reach you? Tunaweza kukupata aje? Kama kuna mtu pale anataka kuongea na wewe atakupata aje? You can share your number.
Number is 07 Okay. 000 16 Okay. 296. 07 000 16 Okay. 296. Yeah. So my sister, again, umetuambia unafanya wewe ni hoka. Yeah. Unatembeza vitu huku, unatembeza sweets, chocolates, hizo stuff. Yeah. So mtu akitaka sana kukupromote kazi yako, tunaweza kukupata wapi bado? Mimi Sana yeah. unafanyia part gani? For now nafanyia Makongeni. Okay. Kwa soko ndani. Okay. Huko ndiko nazururisha sweetie. Okay. Na it's not small. Okay. At least kukiweza kuwa na mtu anaweza support. Okay. Tumekuwa tukidiscuss na watu wa soko. Okay. Tunawauzia vitu kama sweetie. Okay. Hawa mama ni wazee. Wengine they are parents, so they know what I'm doing. So unakuta wataki kula sweetie. For one ananiuliza mbona usitafuta kitu kingine ya kufanya Wambu? Tunakupenda na tunataka uwe stable person. Yeah. But unatuharibu neno. And I'm like, what else can I do? Sasa tumekuwa na hiyo process, but if you can get a supporter, akusupport in anything, ama an idea, even an idea is something good. Juu nilikuwa nimeuzurulisha Melo, juu ya uzito yake nikasikia iko na chest problem. So nilikuwa napumua, sasa unajua weight yangu si ile kubwa. So nikitoka jioni nakuta nikipumua machozi inatoka juu. Then nini is congested. So Melo sasa tukadiscuss, tukaona iwezi work. Vitu kama matunda you see I carry the vitu nyepesi. Lakini unakuta sasa wamefika tu mahali wanasema hii sweet yake Wambu sasa tutakusaidia. Sweet itatuumiza meno na imetuumiza meno juu. Tumewapea roughly 2 years wakikula sweet day in day out. Wengine mpaka wamekuwa addicted, lakini sasa wamekuwa na shida ya meno. So unaongeuliza mtu anataka kusupport in terms of idea, financially, any kind of support kufikia na hiyo namba. And I'm sure utapata tu mtu anakusaidia. Determine, tumeona she's very hardworking. Kama uko pale unatuona na unaweza saidia Wambu, you can share with idea with her, you can even promote, you can support her financially. God will bless you. Tusaidiane na Mungu atatubariki si wote sana. So Wambu, your last word to those people. Waambie tu kitu, what can you say your last word? My last word to the people. Okay. Please try to understand we have healing. Okay. We have heart and we have everything. It's only that you can see the outer one in us. But remember we are human beings and we have everything that a human being has. And sometimes I do sit like this and I feel cold. I wish I was dumb. Okay. Because you hear a lot. Please try to minimize your talk. If you have to talk on the outside. Just look us. We admire being looked. For me, I like to be looked. I like and I do tell God, thank you very much, the center of concentration. Yeah. But sasa hata kuangaliwa sometimes it feel kuona tena mtu ataongea kitu tena usikia pull down. This does not to pull us down. Our viewers and our friends have these people, we have something that God can have not taken, so we have a purpose in this world. Wow. So thank you so much. Thank you so much for your time. Tunashukuru sana.